Irish potato farmers in Mount Elgon, Bungoma County, have called for the elimination of middlemen in the region. The farmers lament that the middlemen have taken advantage of the poor infrastructure and insecurity in the region to exploit them. Speaking at a public rally held at Kipsigon Market, the farmers said they were not reaping maximum benefits from their produce as brokers offer low prices. Vifaa kama hivyo, kwa nini tusi... Hapa inastahili watu wenyewe wajimudu. Lakini kwa sababu ya mabroka, kwa sababu ya wale watu ambao wanajitakia, watu wapande hii, pato wanasunguka na kusumbuka. Wakulima hawa yote wako na uchungu. Tukupimwa na kila 50. Alafu mabroka ambayo wanakaa mahali sijui wapi. Kama Kenya wanapambana na mambo ya corruption. Na hii watu kwa nini hawezi kuingilia na mambo ya corruption?